Kwa majina anaitwa Martin Nyongesa Baraza. Mimi ni ndugu ya Mheshimiwa Zakaria Baraza. Na tume usiku wa manane, saa sita ya usiku, watu walivamia geti yake, ambao tunaona ni kama ni siasa. Wakakuja wakachoma tires, na kama wengine walikuwa armed wakipiga bunduki kwa hewa. Sisi tunaona hii ni siasa. Ukiona wametupatupa chupa, wamepasua nini. Na lakini tangu saa sita ya usiku hatujaona response yoyote kutoka kwa security, licha ya kuripoti kwao hiyo usiku, kuwapigia simu OCS wa Bungoma. He did not pick calls, he did not respond. Na ngependa kukashifu hiki kitendo, kwa sababu hiki ni kitendo cha uoga. Kama hao wanaona ni siasa, wanaweza kuja to face someone's home, damage it like this. Wakuje mchana tuwaone hao ni nani na wanataka nini. Na mimi ningependa kusema hivi, kama ni siasa hii ya kupigana na uchafu hii, mimi ningependa kusema wakuje mchana tuangaliane one on one. Security hapa sijui kama mwenyewe ameinstall CCTV. I think nitamuongelesha kwa sababu yeye hajakuweko. Yeye yuko Nairobi kazini. Lakini mfanyakazi wamekuwa usiku, but there is nothing he could do kwa sababu hao walikuwa ndani. Na tumepiga simu polisi hawaja respond. Hakuna kitu chochote wameacha. This is just cowardice. Walikuja wakamwaga, wakaweka tire, wakamwaga petrol na kuwasha gate na kuanza kugonga gonga tuchupa nini hivi tu. Tumehuzunishwa sana na kitendo ambacho kimefanyika na vijana ambao wamekuwa hired kukuja kuharibu mali ya Mheshimiwa Zakaria Baraza. Na mimi najua hii yote ni siasa. Na hii siasa ni siasa ya hii demolition ambayo inaendelea. Wabunge walipewa pesa wakakula, ma MCA wamepewa pesa wakakula, hakuna mtu wa mheshimiwa yoyote mwenye anasimama na mwananchi wa kawaida. Ndio maana Mheshimiwa Zakaria Baraza amejitokeza kwa nguvu na kusimamisha hiyo ubomozi ambao inaendelea kiharamu. Na hata juzi mmeona tumekimbizana na wale polisi sana pale Kandui, hata wakatupiga tear gas. Leo hii tumeenda kuripoti na niko na OB number hapa.
Lakini tangu ni ripoti saa 7 ya usiku na leo mnaona mchana jua imewaka, hakuna hata polisi mmoja ametumwa kwa scene kuangalia ile uharibifu ambayo imeendelea hapa. Na sasa sisi tunaona serikali ya kaunti ya Bungoma wameshirikiana na polisi kuhakikisha kwamba wakati watu wetu wanaendelea kuumia na mali yetu ikiendelea kuharibiwa, hakuna mtu ambaye anajitokeza kukuja kusimama na sisi. Lakini sisi tumesema hatutaogopa. Kama wanataka vita wasikuje usiku, wakuje mchana tumenyane na wao. Tumekimbizana usiku, wamekimbia hapa hapa kwa vitongoji, wamejificha.